kwa Shehu. Shehu Magaji Bulama Zandane kule ka uzuri yanga Yaniki ameamua kusogea juu kidogo. Yaniki anaweka kwenye njia tena kwa Yusuf Athumani. Ambundo yuko ndani kwa Yusuf Athumani, anaingiza chini kule. Oh, yes, ni yeye aliyetarajiwa afanye jambo, amefanya pisto kalala mayele, akiwapa furaha wananchi. Anaambia ndio, hii ni ya kirafiki, kwa hiyo hata goli nitafunga kirafiki na kushangilia kirafiki tu. Pisto kalala mayele ikimchukua dakika 42 kabla ya kufumania nyavu. Panapoonekana hitaji nafasi nyingi, kapata moja moja kwa moja, ile ni one touch.